أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Watukufu wa Islamu, wa imani, wa jamalifu. Rahare janjia ugharimwa edarasa watukufu. Ngasina nrongo nne ndezabalia yedarasa ya hatu ya leo. Haina mzimabanu ngulindwa ya ishienro eze nrongo ikawo ndezabalia edarasa ya leo. Sonti pia narishie ze nrongo ikawo ndezabalia edarasa ya leo. Ngasina nrongo nne awonsana. Haina yatsua hi atie centuire na tie centuire yatsua hi atie centuire na tie centuire yatsua hi a partager na veze a partager ba edarasa ya leo ngasina secret zinji rjoka uzijua basa na rongo zinji rjoka uziona uwakatinda unu wowo. Haina mungu ya jiprogram ya ishiye zenrongo zabali ya edarasa leo. Na sikar na udiwaza ya kiswa ya jana lazima itimu usiku wa leo. Ya wala sahaba izenrongo mrumshahe ya zifanya ya mbiwa ya rejei ya julize mrumshahe ukai mrumshahe mru wa mewoni. Yeha rejei ha mwambiaje eza jirinda zibi izo pia ngartu uzijua tihalebanu. Shazenrongo zabali ya yetemu ya leo na mwishie tambanrongo ntani. Ishelemba tsomba fundi. Kajazi timizi, ngarjuzi timizi zonzana. Enrongo hindini na hindini, ngazijuu javasa buwatukufu. Rahane janji ya zenrongo buwatukufu. Rahane jajusa yevoli buwatukufu. Watukufu haina mrasa tie centuri yevoli sangeju hao. Haina ya retare na veze ya funge centuri ya tie GM, ba yevoli boingu numero 50 isangeju hao. Yengeju hao jebu watukufu, yeboingi ya lewo ngeju hao tena ngeju hao. Zabari hindi ni juga wo yeze puwenda zibi. Rahane jajusa ye voye e Boeing. Ye piloti hasangu juse Boeing ngujoni samihi. Hasangu juse Boeing numero 50 rijuwe zenrongo tsanu zilo muhimu rizijuwe. Tsenangizo 13 mporta rizijuwe. Hasangu juse Boeing shangu ni ruhusu. Woye ijusa wo. Wanruati joka na harara ye voli ijo juga haku. Mruhati dima hashangaya. Ani ruhusu ya balie poingi ya leo ni repondele suala ngeri wonezilo harimwe ya mviyo. Ele suala ndalibi, le suala de ukana zabariki ndini fundi edarasa ya leo. Wakaza shapo na fundi bidu tekiemba. Fundi bidu kaze kofi, emana wakaza shapo zabariki. Ye poingi ya leo. Mana inji ni edarasa ya leo, fundi wakaza shapu. Wakaza shapu. Siyamba kikoboi ya ushapu. Zabariti. Ye response, ilize nrongo ntsanu njoka nzanzeleze bano. Ziti joretare. Ilirjo unoteze nrongo ntsanu na mzoni zambi bano. Hadithi, très important za mtume, ramzor jarizishilia ba. Response numero 1. Vanum somo, Gabon rongo wakao zohambwa ilmu tashri'i. Umbrenda shioni hende hasomo. Hende liko lenda somo. Gabon ilmu yambwao ilmu laduni. Yomgunde usome somo. Mutola lasi uha mungu hasome semru mwai. Hamnikale fahamu ne akli ne ilmu. Nizi mungu ambi waallamnahu miladuna ilma. Jabu ya some sakidri. Etso some semru. Gabon ilmu yambwao ilmu lhali. Ilmu ya humi yeshino wanru nizo wawona zike msomo. Nongobo kawo huono chakujenda shioni. Huono chakujenda liko chakusomo huono mriyefanyi. Huu zika msomo. Example, utuparisa wadzadza hatuwe nji wupiha nro. Rahano wana hawo wahenda mweli kweli wenda wasoma upiha. Mjuna mbiya kasi vrewa sepavri. Mru wadzadza hatu watso wana nema kokuwa hawo. Namna waka upia. Wasomo upia hene shahula. Wasomo mikata gudugudu na jau na nrofi na majimbi za nazi na mafuri ya pia. Wazisomo. Wauto upia zenu kizo pia. No
kwa jenda liko ni kwa jenda wasomo msomo ambao ilmu lhali ilmu lhali yani wayashino wanu waringe ilmu ili wakawone namna wakaupiga wasomo msomo ule ngojo pasambri asoma ushofera kajenda likoni kajenda auto ekoni ya usomesa magari shayi mhoda robala gari rahano lenda auto ekoni na waundo wenji parse mru hatsoka yena mru akashofera ka adoba liya magari yeye adoba bahizo wanu ye bahiza zekoni hawono lenda mnakubalia hasomo wanrubukua kana wanzani wao wawonesa namna ya ubala gari wasomo wabalia na wala wenda auto ekoni undri hapo atujua raha nao hizo mrujwa hasomo msomo ambao ilmu lhali ni namna waona mru waeshiwe naye huone mazingira yake ihaka utawazaje huone husomo bala ihaka uswalije huone husomo bala hizo inaomba ilmu lhali mru aeshi na wandu harenge msomo mwinji no wandu nizo yakauona hizo zo hamba msomo ambao ilmu lhali hizo yonde mani kaule jawabu na nzo liriponde ilinjo mweleza ni ze 5 shows za bali yete mwiyale wikongizo très important rejo uzandi saba sa 1, 2, 3, 4, 5 ya bali ya hadithi za mtume mjoka uzisha zendrongo hizo rahani janja zendrongo ntani hizo haukai okay, boingisa ijuha dejenga sarumwe fuelisa ijuha vanungabu msomo wamba wa ilmu lhali msomo wa uyeshi na mru uone nrongo vanungabu janje vanungabu nrongo mzirengi shake na ukasawa nekati zifanya mimi ikatifanya ila yohambwa uitia zenrongo shime akumbra sasomo zila nafanya ngabu usoma nrongo ngabu eka huono zila nrongo tena ya mfundi mkwanzo urisomese nrongo indi mwanzo ni msomese ni nrongo ukana mbrati wane mwanahe hakaza shapo mbrukade ye mwanahe amono kaula mzungu amono kaula kafiri ukasha po inside chuka kwenye saka wa Islamu hawe kafiri. Inunguwa wavai. Wa Islamu, mtume hamba laisa l'imano bitamani wala bitahali. Imani, kaito harumaza nguwa rivaya. Manabu Jahali bae, hatoka utakiyemba. Simafundi wadi, garito kiyemba. Abu Jahali, haka utakiyemba. Wafu, Abu Lahabi, haka utakiyemba. Abu Lahabi, haka utakiyemba. Abu Jahali akautakiemba. Mwelewa dis. Ye makafiri ikagondwa rabuni wotso kazaze hagali ne ni haruma wende Dubai wa Parisa ko haruma bali ngwa no vinyo wazingarazani. Na bala wa fankando. Enda Saudi ya ngojo wende Dubai ngojo ngotso to Pariso wa rabu wa fankando zila ko vangari swaliyo zila wakazaze hagali za hao wataneni haruma ya hao waparisi hazingara tasimiko nkodeni umhono mruaji hazingara mfinyo nguno umhono mruaji hazingara wana washe enda wa uziso wa nruwa loze nzizo nguwa joga mbiyazo enda Dubai ngo jambilwazo enda zenti za Kiarabu ngo jambilwazo enda Algeri ngo jambilwazo enda Tunisi ngo joziwona enda Maroko ngo joziwona enda zenti izo pia Kuwaiti Bahari ngo jowona sabarizo wavaze nkanto wakazemi haruma ngwa ubalini, ngwa nonvinyo na uzina. Haizo, mtume sallallahu alayhi wa sallam angurambiyo kani. Laisa li imanu bitamani, wala bitahali. Vanu imani, intilo kamurungungu ambu, kabalu mina imani. La. Imani yoti mirongo ya mriahando, kanga mina imani. Wala bitahali, wala bitahali. Wala yoti mirongo zangu umriafai, ukaharabo tikaza kofi ya wanga mina imani. La. Ndinga wakoka za kofia na balando wanafiki wa duniani. Nga wakoka za kiemba na balaro hombi nkuhari mwao kabata watendea. Wafu, ha? Nga wanawashe wakuuji vayahaina na mnanjema na balahari mwambi ya latifa mbikalki. Ha? Hizo, ya woye imani. Hojisitirigi wa muhimu. Wanamusha jistire zungo zae. Shati mpaka tofangwa nzidu. Anungwa nzidu timpaka wanamusha kawo hafabu ibu mpaka nitoka nuhari. Ashi. Njojo alike blu, njojo alike rush, njojo alike muhimu ajisitire zungo za. Mwanamshe, ika ajisitire zungo, yendele muhimu, cha timpaka tova mwanzidu. Timpaka yengo ya ahi toka nuari. Haizo, ya abu, nga mwanzo nisomese ilmu. Nga waze aya ni mwambia uneze hadithi neze nrungu. Shanga wajuja wakati, uja wakati, miufanya nrungu ilike msomo.
yambo elimu lahai. Wakati mure maze karavati za hangu. Na bala mifundi. Wakati mtuwe makoti ya hangu. Badi balanga mjuo. Zonifanyao. Balanga juwa mo. Mjuo zonifanyao. Kamtuwe makaravati. Kamtuwe makoti. Ezo indi. Ili mwane ukana. Ike mru mawa vakoti. Utsimono kabala katina imani. Bari mru mawa vakoti. Ifundi wanyo katato vakoti. Yema fundi waloma aka watu tova makoti. Yema doktora wasoma hu Azhari Sharif. Watu tova kosti muna koti wa homi mbarinie juma wa kutubu. Ika kwende misu ila Egypti. Uzisa. Ujona makatibu. Walona doktora ya ilmu. Uzisa. Uzisa ujambili. Wawasomo wa ilmu yinji. Madoktora na watova koti koti na kosti. Nge homi mbarini hojuma ningu kutubu na kosti. Sabarinji. Hukabala ze mguo zidu. Zinzi nezijoka huonesa, ukama nunga mina imani haunzi na imani. Nezijoka huonesa, nezitendwa. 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 Al-iman, mawakara fil kalbu, wasodaka wuna amali. Ye imani, ne ya kanti hurohoni, ya nunga na nazitendwa. Izo kwa lire vanguo nkandu yosuna. Ayonje, makari vangandu yosuna. Shayuti hara mekati vaziri na shati. Ikatita kiyemba yonje ya mayosuna. Njara. Sheka nja kaza kofi ya yoti haramu. Ayikati kaza shampo yoti haramu. Eyatende ya vasiri handa ni dunia ni. Mtume Ibrahim. Bofu. Buwezi yoza husi la mupia. Imanadamu wa handani. Premier person. Awalu man labisa sarawil. Deshwa ikanra jie siruwa liye pantalo. Yombo pantalo. Mtu wa handani dunia ni ya vasiri ye hamba mtume Ibrahim. Mrengendo zondongoni mwambia. Inu episode muhimu hawkai inu ya hema isha hatu. Inu ya huu hayati wa hatu. Inu darasa muhimu. Darasati ukahinu sikutu amba kiyama kiyama. La. Kaburi kaburi. La. No hayati wa hatu tena. Inamna ya uwensho hayati. Iyo darasa muhimu. Harumwe darasa ya hema isha mwanadamu. Imruwa handani ya fasiri handani duniani. Ye hamba mtume Ibrahim. Awalu manlabisa sarawi. Yamo mimi ne fasiri haram. Sabarinda joka haram. Ye mrumahu ye fasiri haram. Sabarinda joka fasiri. Yeka fasiri mrumahu zabari. Ye mwanahu yeka fasiri zabari. Kukumtu Ibrahim atende ya fasiri. Nimruwa handani ya fasiri. Haizo yao. Nganzawa ireleze mwatukufu uke maisha hatu. Ngawa ilmu ya mwawa ilmu na hali. Haizo wakati mtu joshanga iwanu fundi hashanje. Enamna yaka komori za mihadhara tine na mnafanya o. Hula haka utietiso na uhara haku uhunu. Wakati ngute wangurenoji hashanje. Zekiyembe na zila hashanje. Na Imamu Shafi'i woyaka Iraki. Hafanya madhahabi ya mbo madhahabi Shafi. Woyaja Egypti, haunwestu ya soka inaulingana ni madhahabi ya tunga Iraki. Mdwele watu. Zamula mula, tiza munu munu. Zamula mula, tiza munu munu. Eza hula, tineza hunu. Haina mahalanga wenamna hayo. Haina ntsinga wenamna waendao. Haina mahalanga wenamna wajibali yao. Haizo, Imamu Shafi wa ya wasuli Egypti, ya hafanya. Katato sale giruka ya madhabinda inunda yinu. Ivo kuwa Egypti ya mentaliteke na wabalia. Imamu Shafi habaya, haziye madhabila ya mbao kadimu. Hatungu madhabi nwaji ya mbao jaditi. Madhabil jaditi. Ijo ulingana na hula mahala ya henda. Ijo ulingana neensi ya henda. Hatungwe madhabilu. Wakondi Rumi ya uko mori ya mbao madhahabi iljadidi. Ni madhahabi ya Imamu Shafi ya nyumeni. Shae ya mwando ya itunga Iraki. Haizi ya hamba na mkenio ni mlo Iraki iyo. Shahunu hatungu inu waji. Haukai mantaliteke na ufai. Yonde mana wuko abo lazima. Eka komori tika hula. Lazima wuna roha wanzi rechange. Shae karna uchange imani. Karna uchange daras. Shae denemna heze nrungo pia. Ukanga saruma ule menguri beli wa unamna inroaji. Lazima za dogo pia. Heni mahala. Kwa za dogo za hazo. Na wapie yole usila. Na wapie yole ima. Na wapie yole usila. Garanzuri yeshi sina madoktuer wa isila.
Ngaranzori ya shisina wajufumo wa Islamu. Ngaranzori ya shisina malaba wa Islamu. Ngaranzori ya shisina wanawashe wa Islamu walwala wafanyo sanduguza. Ngaranzori ya shisina wandu wabeyao wa Islamu. Haina kalite ngaranzori ya shisina wa ike ya kisla. Haina namna wajujibali. Sharike na imani rire mungu. Yejo kaza kawshapo yare mungu. Yejo kaza kiyemba yare mungu. Yetijo kaza yare mungu. Ejo venkandu ya remungu. Ejo vesiri ya remungu. Ejo valeshati ya remungu. Yudu na mnaranzao. Rieshi hedi ni ya hatu ya usilamu. Haina mru ya stehe mananya. Haina mru ya respecte mananya. Watsina polomiki. Haukava nwe usilamu. Inuti kupo na sardin. Na wanubuku wa renge dini wifanya makupo na sardin. Haina nungu haram. Haram hatema kafiri. Wanchamu harane dini. Gowa haram usilamu. Hindi problem. Ngabo mafundi wuko warenge dinini wafanya hamba imu ya huwa baba hao nuwadzadza hao haina rungo haram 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 ikawa tuwa nafundi tade baba hanu tirimba mpira haram waonofundi tibiri baba hanu tirimba pulu bala tireme haram waonofundi tende hanu mbaba hanu balanga mtahuko demino wana haram waonofundi hakaza mba kofia haram fundava mba siri ngabo wanadamu wukawa warenge dinini waifanya makopo la sardini. Hama kopo la sardini. Waisasanya. Hata mrunge mhara. Wajuparisa nruwe njii. Ngo wahara. Nedi. Hukini rungo utuwa milo haramu, haramu, haramu. Alafungo waharoka. Iba nini bahindu haramu. Iba nini kartoka uye njiji. Iba nini haramu, haramu. Hata riwati ya uhara. Riwati ya uhara watukufu. Wajuparisa nashi wenji riwati ya uharamu. Njini rungo. Riwasasanya. Umalaho ni riwasasanya mwanzia. Nini rungo haramu, haramu. Wanaume ni wasasanya haini rungu la tijawu adinu yusru edininu nyangu edininu inufasiri na riesh mriare mungu ya stahedin, ya tikufuru ya tishiriki, she maisha hatu tena yende maisha hatu ya endeleye hayuzo, hautahane nile yepuwe inu ili mtu unjazen rungu nzana lazima rele wakana ikatika zaidu insida chuka wale sakabalu nga mina imana wansi na imana haizo nga mchua kanga wana wenji Faransa wana wawo henda mozindoni wuhula shapoza hao wanzo wakaze alafungo wazilono wadzadza hao haram yamba haramundo yake mwana wakaze mna shapo ya problemu ndi yutine chuka kumzii ya nedini mba shapo ya hae yeka havemba koti ya heza barindi. Haizo, ya wala lazima wangu, ya funda mjofanya, lazima ni kaza ila shapu. Ok, kata amba, keja tosha. Shou wana wawono. Ha mama, tuya vifundi ila mishapu. Sepa haram. Na, inambwa ilmu lhali. Lazima fundi ya elewe na mna mroenshio. Lazima ni vive wazima ni na mna mienshio. Wangu, ni mweleze niye dini, nriditena, ntimsasanyeni, haukana mtume, kajaka usasanya wangu. Tibas, aliso habamo kana. Rawuhu lukuluba. Fa ina lukuluba idha kellet amiyat. Mtindo sasanya wangu hakuhena rungu haram haram haram. Mwa sasanya. Baze roho izonga juenda tazilemewe. Na ikazilemewa mruto fumato harante idini. Mruenda talemewa. Bahi, ini rungu wawo, mrilao. Sefra usepa vana. Wambeza kwe. Yomakali muhimu alia ya bayo. Na mjoku njibu wa barimuza shemu zaki. Aliha baukana. Mtido sasanya wanruzi roha ina rungu haram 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 haram. Yani wanrada matamati ya uharaha takabati mba. Ukamru ya roha ya jau mrati. Ya tivemba mba siri ya tivemba mba mba kofi ya mrati roha ya mrati. Tawehena wanru mrati rendeja. Yani mtuwa titititititit. Hamba basi manwe roho. Neka mwi sasanya haku haku msasanyo wangu. Yuruhu enda ata ilemewa. Neka ilemewa yoto hufamba na mrila hawe barile mwanani. Ahe. Ini barongo hawa. Wakata mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ngono mzadzatu wa Aisha. Kwa jaka wazwe ya mrongo wekamru halolo wareme madafu. Madafu ndai ilariko urema bombeyo. Mtuasi bombele mwana. Warenge mnatari. Umna indini wareme. Ngridi mnatari wareme. Maka kwa jazi juwa. Maka kwa jirongo jizo. Shamadina ujua. Urenda, ikawa lolo, waloziwa, utanga nyiho wana washe, wana shebahi, wareme wana matari,
waswifu zenje mazahendo ula nazila. Shamtadzatu Aisha boya jamadina na mshendo. Mtadzatu Aisha boya wasuli madina. Ya luolo ni mtume auka wafiasa wa Maka. Mtume hamu mwangari ya madina. Basi mtume hambi ya efami ya Aisha. Na Aisha ukana uwa madina uhanza wana kasudana, wana mashahiri, wana nrungu wa umbia. Wambie uhanza na nrungu jao. Wauti haramu. Atijasa sagi waka. Iba nungu fundi. Eka tumbize mwana tina ujua na umbie mwana na rema wana matarira jibiwa. Yoti haramu. Kuyoti ito haramu. Kani nito sasanyazi nungu pia. Iyo furaha ya hemana wajibiwe. Wanashi watoto wa unjili ya nebena hawajibiwe. Yoti haramu. Iharamu dai. Ika wanaume na nasha wa unjili ya naharima uchamfu. Hawezo haramu hizo. Ika wende wanisorema matarabu na mabali na makonseli. Hawezo kajamba hizo haramu hizo. Shawende wanashi wa rengwa na matari wa rema wa umbia na kainabara kemana. Badi hizo mtume salama ndia to zamba. Sindani. Hizo mtume ndia zamba. Ipanunga mwanzo msasa nyu usilamu zabarindi. Mafundi wako watu rengedi nifanya masardi. Haina mbarungo haramu. Watikibaruko hata hito njiri dunia. Hata. Zabarindi. Na mtume sala salama ndi yambia Aisha. Mtume hambia mzadzatu Aisha wakana. Na mtu wambia na makasudana na mashairi wanambungu. Wani wajujibiwa. Mzadzatu Aisha uzis. Yuhadithi ya sahi ngarumi Bukhari. Hasahihi Bukhari. Mzadzatu Aisha amuzisa mtume. Rila gwetini. Habana mtu haba memu, atainakum, jienakum, wataitani. Wana makali matala waka, rimjilia, mrirengeni. Izo tindizu wako mwuriliku hamba. Wadadatu walo ni furaha wa mbize mwana, wafanya mnabombe wola, waringwa na matali wala. Rimjilia, mrijilia, kendo barake mwana, rijilia, lelelelelele. He, itindizu. Ya buo mushikila kuda uyao. Ngarjozi ya umjiliano wanaume na nashari wa haramu na zina shayinu wa umjiliano wajibi wawe baina hao ye problem ndai wabule wajibi wa yufurahi yao yote furahi yao hawa kama nadamu gena furaha ndaro na usiku ya jaduniani na usiku ya lolo hao na usiku wa jokenda mbeboni mwanadamu gena furaha ndaro kulu insani haina mwanadamu gena furaha ndaro na usiku ya zalo na usiku alolowo na usiku ajoka unja mbewa zile ze furaha ndaro za mwanadamu mwanamshi haizo yabo mtadatu Aisha hambilwa mbebeshwa atainako mchinako remjili yani mrijili ya wimu wana mashahiri haizo yabo ketubi nyukana rito sasa nya zendongo pia rirende ukawa usilamu linukopo la sardini ukavoka na ujua rienshi haina nrongo rutu amilo haramu haramu la ganzori kazeze limiti riwone eza haramu na zibi, ezi tu haramu na zibi, ezi jokuwa rifanyida zibi, haukainu di maisha lazimate na rienji, haizo harumale suala lino, avanga mjonjo harumaze nukto ansano, haukana inu tena inu nukto muhimu, inu puwe muhimu tena, kejarenga wakati besho indisha inu muhimu, ngiyo harimu wa episode numero 50, haukangiyo tre zemporta, tibasi. Ngabo sohaba wa mtume, ili babinu msomu, mansu kafundingu jikazo ya kazi. Wani mingu jono zisasairu na bensina. Mimi, ujono zisasairu na bensini. Ikatili bwemba mshahara ya hangwe ni mwezi. Yotso hisa jinamna wanu mwiko hisa. Ainamna mkuli wa mwezi, mito liwa wangwe ni mwezi. Heni mdo geno mshahara wa. Ni uliwa, yungo fukeni mdo. Uze darasa zinu nungu toweni, usiku na masu na mtana. Abo mdo katuliwa, ashkese mbradiwa. Mungu liwa. Haizo, yavo. Swansi pia, haina mruka. Sha, ye muhimu, mtume hauzisiwa ni sohada. Yadambu wa Abdullah ibn Masudi. Ni hadithi ngeo sahihi. Hadithi ngeo sahihi. Hauzisa mtume, amba ya Rasulallah. Hufumbua kibri na ujewiri, uvantara, kibri, mtuwasi jiwona. Ni sohada hauzisa mtume. Haina mzimandasi, yuhibu ani yakuna thawbahu hasana. Mungonzo kulembango njema ya vai. Yatsonehe na yote ngweni. Mratsonehewe ya vemba na ye maluiwa dote hawe jibiwa. Ukangufuwa na ye. Wanaalahu hasana. Mungonzo mbeza nkabwa zahe. Zike njema. Yatsinjipweshe wote ngweni hauni hanamba nkabwambi. Ziri sao. Eyawo yyo kibri. Ewo vantara. Eyo haramu.
yuje wiri esohaba nguzi sumtu hadithi ya soye ina mrungu juo sohe sina ubwe sohe il Bukhari muslim ngoje paris Abdullah bin Masoodi nda uzi sumtu emru ho hulamba ngonje mayavaye bumtume ya hule wanankabwa we mamri ya uye uje wiri mtume haba la yoti uje wiri yoti puawa yoti ufantara yoti riya yoti nungojezo amba inna Allah jamilu yuhibbul jamal mnyezi mngu yewema yehanza zenjema yehanza ujibalienu mngu yewema yehanza ukewema kwa mtume kumjibu amba inna Allah jamilu mnyezi mngu yewema yuhibbul jamal yehanza uwema zahine nrongozi kenjema eka ufayanro yondo uwema mngu ya ujibiwa ubambanro mngu ya ujibiwa kutujibale nai mkiwajini wadu usulamu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume Muhammad. Hawono sahaba. Mtume rahane jatimiza hiki swabilinu. Harumi hadithi ila naifumbu haba asa mtume atimiza hadithamba. Inna Allaha jamili hibbul jamal. Hamba al-kibru bataru al-haqi wa ghamtu nyasi. Hamba ujewiri na kibri. Dumrudhara uo wanadamu. Uharayeye haki uambilo. Wa uharay. Kutuanza udunge za haki. Shango tuanza ufanyizo wanza wewe, yo kibri. Hodhara wanru, yo kibri. Shahomru jibaliandru avayandru, yo te kibri umukana baraka. Hizo, mtume Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam hawonu sohaba. Yusohaba wula vashati la nambuha. Mwishyandu watukufu. Havashati la nambuha. Havashati la nambuha. Shati. Lilambuha wa. Mtuma muzisa. Anta. ألست صاحب كذا؟ ايوه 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 تندي من يشي ونغشيلا أرضو يلتزاهو إلي أم بيلا هانغو يزم بزيلا تزاهو أم بزيلا زهانغو يزم بوزي زيلا زيلا تزاهو أم بزيلا زهانغو يزم كميا زيلا زيلا زهانغو غوينا مبي مبوزي وتاجير Vashati langoni, lanamuha. Mtuma nirvea. Mtuma hausio. Kwa mwana vengo ya namuha. Mtuma shanga ya muzisa. Yewe kutina mwaiye. Ika mru katina. Kujovemba biya parisa. Bufurambilu ali mtume hafa nguwa ya namuha. Iku kajakana. Lazima vaya ya namuha ya sonya vaya. Sheka hundu kujovaya. Kwa wanonga mwanda watu zikaruka. Mtume hafa nguwa ya namuha ya kazwa zivao. Lafa mungu nzori baturi vengu za kazwa ziba. Yabuji. Mtume manafangu ya kazwa ziba huu. Yabu ya tsuka nangu ya nroji. Sheka hakane nroji. Ajova. Shema na yavangu ya kazwa ziba huu. Yabu ya tsuona. Yabu ngu tuanza ni kaze ni vengu ya ziba. Bari mtume hafangu ya kazwa ziba. Yabuji. Naona tija. Ngabu zinrungu ubu watukufu lazima. Relewe ni nini. Relewe nrusi la mungu. Relewe dinime na mna hawa fumbuli. Haizo, mtume hamuna muzisa. Hamuzisa. Ewe, ewe, kutina jauna kambazila za hangu. Mtume hamuambia hadithi. Hadithi na mwishe na mna fumbula mwezi. Hambe nini? Inna Allah yuhibbu an yara athara ni'mat abdi. Hadithi ya mtume ilo sahihi. Inna Allah yuhibbu an yara athara ni'mat abdi. Mnyezi mngu ya uvenza. Mnyezi mngu ya huanza. Ya uneze alama. Neze tras. Ya ukahahunika ni'ma uzishukuri. Zirumi ya mngu ya uone. Izo mngu ya nza ziwone. Sheka kutu zirumi ya. Na hibala kutashukura mngu. Huni kwa mali nga weni izo. Ngovonai. Ngoyankuni. Wala mngu wajiposhewo. Ika mbwa ni kwa shewo mbu shirenga. Mreni kwa utukufu mrurenga. Ika humjini hanyu wamba. Rikutsungu wabu mzate utendeze nongo za erdaras. Mruka mbanga wu wanrajiwe marahanami. Ika uni kwa shewo mbu shirenga. Na uo mkundu ya utungu. Weni kwa utukufu mrurenga. Ika goda hweni wa utungu. Bo mwana mshu hatu ha. Reunika yu thwamana za nongo zoda hweni wene gudu zitende. Mruka mbashenga wu wajua wa rahanami. Eka mungu unika utukufu mrurenga baende ujwe mana ya unikao.
Narikanza utendeze ndongo za heri darasa humjini hunubo mwana msho atu. Utambi anga kuwa ndwati. Ika mungu anika mungu nema mungu irenga. Deye unika ngujue mana ya unika. Hizo mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngurambiyo. Hamwambiye sohabe uka mungu ye kanza ya uneze alama. Zenema ya unikazo. Uzirumie. Shangawe na mbuzina mbehuva ngo yankudi ya namboha. Yawe utina kujofene. Ye masikini utina. Ya veya nambu. Wewe ulole uveya nambu. Yawe ushukuri ya mungu jani. Wola kasina. Atufa mwanangu wa nambu haule. Mana ina mbabalo niyo. Ya shukuri mungu. Shawe hunikiwa. Mana utufa sabarita. Aizo. Menguini mwetanje. Ikawa harumwe puwe ilu. Ilini timizye puwe ilu. Njo harumwe puwe ya vili. Harumaze puwe nsano.